Kwa bado mimi nasema kwamba ni lazima sasa kama nchi viongozi wakuu wakae madhehebu ya dini, wakae na watu madhehebu ya dini, viongozi wa madhehebu ya dini, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa serikali pamoja na vyombo vya dola, namna ya kuweza kuseti sasa itikadi ya kitaifa ambayo inaweza ikawa ni sheria au ni amri. Kwamba sasa hivi kama una watoto wako watano wa kiume, ni lazima anapofikisha miaka 18 tumjue status yake, kwamba ana ajira kwa sababu gani, kwa sababu sensa zinafanyika, tunajulikana idadi ya watu tuko ngapi, tunaishije. Sasa kama mimi Mwabi na watoto wangu watano wa kiume, alafu serikali haijui kama mimi au watoto wangu naishi nao vipi, kwa sababu hawana ajira, lakini wanafanya nini kwa kutokuwa na ajira, kwa sababu wanataka kuendesha maisha. Kwa hiyo ni lazima kama hawana ajira au hawana mfumo mzuri ambao serikali itaweza kutengeneza jamii na kutoa nafasi au fursa za watu kuweza kujiajiri au kupata ajira, ni tatizo ambalo bado linaweza likasababisha mtu akaingia kwenye ulagai na udanganyifu wa kuweza kuchukua chochote kidogo wa kutengeneza vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaweza tukakuza huu mfumo wa ugaidi pia tukaulea sisi wenyewe kwa kupitia hayo mazingira ya malezi ya kijamii, ikiwa ni pamoja na hali duni ya kimaisha. Haya, ngoja nikurudishe nyuma kidogo ulipozungumzia swala la imani, na maanisha kwamba swala la Wakristo na Waislamu. Mimi napata shida kwa sababu mimi nakumbuka tokea enzi hizo tunatawaliwa, nilisoma kwenye historia kwamba Wajerumani Waingereza walipopita hapa walipoanza kutoa elimu, watu wengi sana waliopata elimu walikuwa ni Wakristo, kwamba ilikuwa ukitaka usome uwe Mkristo, basi watu wengi, naona historia iko hivyo kwamba Wakristo wamekuwa wengi ndio wanapata elimu hiyo, na watu walikuwa wanaona kawaida, na tumeendelea kuishi hivyo tukiamini kwamba hata ikitokea sehemu ama mahali fulani enzi hizo kwamba basi utaona kwamba Wakristo ni wengi kuliko Waislamu. Na baadaye tumeenda tumeona mabadiliko, tunabadilika kidogo kidogo, lakini swala hilo vile vile tukaja likafika hata kwenye kuchinja, tukawa hatuko tofauti kwamba najulikana leo hii. Hata mgeni akifika nyumbani kwangu, mimi naitwa kwa mfano Renatus hapo, mimi nakwambia Renatus nakuja kutembelea kesho, basi nichinjie kuku, utatafuta mchinjaji wa Kiislamu. Yaani tulikuwa tumezoea maisha hayo, lakini sasa hivi naanza kupata shida hii ya kuanza kusema ama kudhani kufikiria kwamba tuna Ukristo, tuna Uislamu. Hivi hebu kwa mawazo yako bwana Mwabi, unadhani inasababishwa na nini? Yeah, mimi nadhani kama nilivyozungumza kwamba hizi tofauti sasa zinazozungumzwa za udini wa Kristo na Waislamu, kwa maana sasa tunashindwa kuheshimiana kama ilivyokuwa zamani. Swala kubwa la kuibuka kwa hii migogoro ya kidini linaingiliana pia na mambo ya kisiasa. Unajua siasa ni somo pana sana, na siasa ni upana wa mjumuisho wa maisha yote ya watu. Kwa hiyo unaweza kukuta hata viongozi wa dini wanashirikiana pia na wanasiasa katika kudai au kutengeneza mazingira ya wao kuweza kupata haki fulani. Kwa mfano ili swala la uchinjaji ambalo limechukua kasi kule Geita, Mwanza, watu mpaka wanakufa na nini. Mimi enzi zile za babu wa taifa mpaka nimekuwa, alikuwa akija mgeni babako anakuambia nenda kwa fulani kamuite mzee Ramadhani aje atuchinjie. Kwa hiyo tumelelewa katika huo mfumo tukijua kabisa kwamba Waislamu kuchinja kwao labda ni sehemu ya ibada yao. Na ni ibada yao, wanasema kuchinja ni sehemu ya ibada. Lakini mimi kwenye Ukristo wangu sijawahi kusikia kwamba Mkristo kuchinja ni ibada. Lakini uwezo ukazuiliwa kuchinja kama ni kitoweo chako wewe, kwa sababu kile ni kitoweo, ni mboga ambayo unaitumia ambacho ni Mwenyezi Mungu amehalalisha kwamba kinaweza kutumika. Lakini kwa sababu ya kutokutegemea kwamba unaweza ukapata mgeni ambaye ni Muislamu, lazima uende kwenye misingi kwamba wenzetu, kwa sababu swala la kuchinja ni moja ya imani, kwa hiyo hii mboga itakuwa na baraka zaidi itakapokuwa imechinjwa na mwenzetu. Unaona? Ambao ni sehemu yake ya ibada. Sasa hili limekuja nadhani baada ya kutokuheshimiana sasa. Baada ya kutokuheshimiana kwamba hawa Wakristo sasa wanajadili mambo ya Waislamu, Waislamu wanajadili, kuna hii mijadala ambayo imeibuka sasa kwenye majukwaa, Waislamu wanajadili Biblia, Wakristo wanajadili Qur'ani. Kwa nini? Hivi vitu havikupaswa kuruhusiwa, kwa sababu kwa nini Mkristo uende ujadili masuala ya Kiislamu yanakuhusu nini? Kwa nini Muislamu uweke mjadala
wa kujadili masuala ya Kikristo yanakuhusu nini, kwa sababu ile tunasema ni imani ya mtu. Hata kama mimi leo nikitoka nikienda kusujudu nikipiga magoti pale kwenye mbuyu, naamini kwamba mbuyu huu nikiomba mvua itanyesha au utabarikiwa, ndio imani yangu. Lakini kwa nini uje ujadili kwamba kwa nini mwabe anapiga magoti kwenye mbuyu? Kwa hiyo huu upana wa kuruhusu hii mijadala pia ya kuanza kujadili kasoro na tofauti za dini zetu imeweza kusababisha sasa muingiliano wa mahusiano mabaya ndani ya hizi dini, ambao sasa matokeo yake ndio unaona wale watoto wamebishana kwamba bana ukikojorea hii utageuka utakuwa nyoka. Mtoto akasema ngoja nijaribu, kwa sababu mtoto yeye anapenda kufanya majaribio, anapenda kufanya analysis, akasema hivi kweli nitakuwa, akakojoa kweli. Lakini ni nani aliyewashuhudia wale watoto kwamba huyu amekojoa? Baada ya muda mfupi kaonekana kwamba lile swala limepetetu kwenye nafsi za watu wengine na akili zao. Muda mfupi wakajui ni kwenda kuvamia kituo cha polisi kumchukua yule mtoto kwamba wanataka wamuue. Polisi wakasema jamani, huyu ameshafikishwa hapa kama ni hivi. Lakini tumekuja kuliona hata viongozi sasa wenyewe, mashehe wamezungumza, viongozi kwamba kilichofanyika wale ni watoto. Ilitakuwa tu labda waje uhonyo kwamba jamani hiki ni kitabu kitakatifu kiko hivi na hivi, wanachapwa viboko, halafu inakwenda. Lakini sasa hebu ona ile swala sasa lilivyokwenda kuwa pana. Kwa hiyo mimi nadhani mijadala hii ya kuruhusu kuweka majukwaa ya haya madhehebu kukosoana ni tatizo pia, kwa sababu kuheshimiana ni lazima kutapungua, na kuheshimiana hakuto kuwa na misingi mizuri thabiti ya mimi kumheshimu Muislamu au Muislamu kumheshimu Kristo, kwa sababu hiyo mijadala sasa ya kukosoana imekuwa ni wazi mno kiasi kwamba kuna vitu vingine vinajadiliana, mnafikia mpaka kwenye kasirishana hata mpaka kupigana. Haya, mtazamaji wa TV Sibuka, huyo ni bwana Renato Simwabi sambamba kabisa na bwana Tedeus Njuu. Niko nao hapa studio, tunajaribu kuangalia mustakabali wa taifa letu, lakini leo hii tunazungumzia swala la mlipuko, madhara yake, na mwasikia ama wazee wao wanadhani vitu gani vimechangia na vinaendelea kuchangia. Lakini bwana Muhabe amezungumza kitu kizuri, jamani, kuheshimiana kumepungua, hekima, busara, upendo, vile vile uvumilivu, naona Watanzania unaanza kupungua sasa. Una ruhusa ya kushirikiana na sisi katika kipindi hiki kwa namba za simu zinazopita hapo chini ya luninga yako. Na labda tu nirudi kwako mzee Njuu. Unadhani kwamba kufanya hivi, kuendelea watu kulipua sehemu za ibada, kugombana wenyewe kwa wenyewe, kugombana kwenye mihadhara hii ya kidini, unadhani vitu hivi vina madhara gani? Ni vitendo vya hatari sana sana katika jamii. Itaathiri jamii, tushindofanya hata kazi, tushindo hata kuabudu, tuogope kupita barabarani. Ni vitendo ambavyo ni vigeni kwetu na vinatisha, vinatushtua sana. Tutumie kila njia inayowezekana kwa shamba vitendo hivi vinakoma haraka iwezekanavyo, na yote anaosikia vitendo hivyo basi ashughulikiwe. Ila ni shauri tu, tuendelee kumlilia sana Mwenyezi Mungu, nchi ni ya kuombea. Kila mtu kwa dini yake, kila mtu kwa imani yake, hii nchi tunapaswa tuiombee sana. Tuko mahala pabaya, tusidanganyane kabisa. Hatuna usalama kabisa nchi hii. Hata nuzengo usalama taifa, sijui hata wanafanya nini mpaka sasa hivi hapa. Hiyo darasa inafanya hapa nchi, lazima niambie ukweli mimi leo. Mtu anaingia tu anavyotaka, hii nchi wageni wanaingia anavyotaka, wengine wanafanya vitu wanavyotaka, wengine wasabisha kwa mpaka, kuna watu mpaka nao mtu wetu hapa na baka Ibrahim afuatu vya kipi ajabu ajabu. Kwenye mtandao wa kimataifa hapo watu wanajulikana kwamba ni magaidi, na kwetu tunao hapa. Wako watu wajulikana kwamba ni magaidi kwa mtandao wa kimataifa, na serikali inajua, na wengine tunao hapa. Mimi namfahamu mmoja Dar es Salaam, niuze nitaonyesha aliko huyo mtu. Nilishaambiwa tu kadhaa polisi mmoja kwamba kuna mtu yuko kwenye mtandao wa kimataifa, alitaka kufungua account mahala, akaambiwa tu fungua account na huyo benki yote, mtandao benki upo, huyo mtu haruhusiwi. Lakini yupo anafanya biashara kwao mtu wetu hapa. Tumeingiliwa kwa njia mbalimbali. Wana kuja kuoa hapa, wanakaa hapa kwa shughuli zao tu. Wanatafuta uraia na nini. Lakini tuna watu hatari sana hapa nchini kwetu, kwenye barabara, wako kutoka Pakistan, kuna watu kutoka Saudi Arabia, kuna watu kutoka hapa Mashariki ya Kati hapa, kuna watu kutoka hapa Rwanda na Burundi hapa, wanaingia kwetu wanavyotaka tu. Hii nchi imekuwa mashamba la bibi alina mwenyewe, anaingia ngedera, anaingia nyani, kila mtu anaingia anavyotaka. Ndio madhara tunaona sasa hivi hapa. Tusidanganyane, huu ni ugonjwa mpya umeletwa nchini kwetu, hatukuwa nao. Mtanzania kawaida yuko hivyo. Kwa Utanzania tunaanza kufutika. Utanzania wetu unaanza kufutika. Tuna magaidi ndani wenyewe tu wanajulikana wengi tu. Nendeni benki tu, hata ambie fulani kakataa kufungua account kwa sababu yuko kwenye orodha ya yuko kwenye blacklist wanaita. Lakini wapo nchini watafanya watu wa madhara makubwa sana watu hapa. Hii ukaribisha tu kila mtu, kila mtu, kila mtu.
ni hatari kubwa sana. Na kuna watu ambao sasa ni mawakala wa kuleta wageni hapa. Unampa dola kadhaa usilana tu uhamiaji, mtu anaingia tu bila hujata mtu anafanya nini hapa?